kuna swala unaliepuka sana. Cassypool, Vita na Ringtone ni vya nini? Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani, and of course unafahamu na kuelewa kwamba mambo tofauti yakiendelea in the industry lazima tumuite Chao Rice tupige naye story. Mambo vipi shehe? Sina neno, Mungu anasaidia, Mungu ni mwema kila wakati. Tunafurahia upepo, tunafurahia uzima, tuna ugonjwa kwa mwili. Maisha inazidi kusonga mbele kama kawa kama dawa mwanangu. Ila kuna mambo tofauti yamekuwa yakiendelea kwenye industry, nikaona lazima nikuite wewe kama chawa mkuu hapa nchini Kenya. Tupige na wewe story, of course, tufahamu maoni yako yanakuwa ni yapi. Kwanza na tuanze na aliyosema Bahati juzi kati tu, akasema kwamba wasanii wa Kenya wamelala, akasema kwamba muziki wa Tanzania umetawala. So right now ukiangalia kwenye trending, kama inaonekana kutoka number 1 mpaka number 10 kwenye trending ya music imekuwa ni wabongo. Una yapi ya kuzungumza kuhusu hili? Babu, unajua Bahati anaongea jambo ambalo nimekuwa nikiongea mara kwa mara, nikisema kila siku nikiimba hapa hivi. Watu wanasema Cassypool kapagawa, Cassypool anatafuta attention, Cassypool anaongea tu anapayuka. Lakini kawaida wa Kenya tu ndio hivyo, na sio wa Kenya kwa jumla. Tunasema tu kawaida ya binadamu. Unajua dini yangu mimi ni Mkristo ndugu yangu. Na Yesu Kristo alisulubiwa na watu ambao aliwasaidia sana. Watu ambao aliwakomboa, watu ambao aliwaponya. Na kwa wema alitenda baada alisulubishwa akiwa miaka 33. Inamaanisha binadamu ni mtu mwenye hana asante. Binadamu ni mtu mwenye saa yote ukimwambia ukweli ataona kuna kitu ambao unatafuta. Lakini panapotokea kwamba umejiuzuru, umejitoa, na unasema kumbe umshikaji katuambia ukweli. Nimewaambia vitu mingi sana. Nimekuwa nikiwarudilia nikiwaambia hivi zote nasema mnaziona zinafanyika. Lakini vile nimekuambia Yesu Kristo alifanya vitu, alitenda mema sana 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 sana. Lakini binadamu walimsulubisha na wakasema, wakaambiwa wachague kati ya mwizi na huyo, wakachagua mwizi. Hiyo ndiyo kitu, jambo ya binadamu tu ya kawaida. Mimi naenda kwenye comment naona vile kuna masela wananitusi, wananiambia mzee aongea nini, yofanya nini, yosema nini, anatafuta kiki tu. Unapatia pointi? Kuna siku mimi na nyamaza miezi 3. Tuwaone tu, lakini kuna watu ambao wanafuatilia wanasema Cassypool kasema hivi, Cassypool alisema hivi, kafanyika hivi. Now ni uchungu sana mtu kama Bahati ndo sasa anagundua Watanzania wamechukua industry. Bahati ndo anagundua sasa hivi. Ila hali yeye ni mwanamuziki, ako kwenye game, ana understand. Nikuulize swali rahisi. Watakuwaje namba 1 kama bado wana tabia za kipumbavu hawa watoto? Watakuwaje namba 1 kama bado wanavaa madress kama wanawake? Watakuwaje namba 1 kama bado wana roho za husda, roho za chuki, wanachukiana wenyewe kwa wenyewe? Watakuwaje namba 1 kama hao wenyewe hawasupportiani? The reason why Tanzania na Nigeria wako namba 1 ni kwa sababu wamejiweka wao ni wa Tanzania kwanza, wa Kenya namba 2. Wa Nigeria kwanza, wa Kenya namba 2. Wa Nigeria wanajipenda wenyewe kwa wenyewe, wanajisupport. Lakini sisi ndio mamwehu wenye wanasupport wasanii wengine na nchi nyingine, alafu tunajisahau, hatujipendi. Juzi wao umeona ya kwamba bado hapa Kenya kuna watu wanachoma barabara ambao wanatumia. Hawajipendi. Unachoma duka ambao unaenda kununua unga kesho, haujipendi. Unarushia mawe gari ya mwenzako, hiyo gari inaweza kuwa msaada kwako, haujipendi. Unachoma paka barabara, unachoma paka if you don't love your country, how do you even love yourself? Na ndio nihimiza watu huko nje nikawaambia, sikilizeni, penda nchi yako kushinda mwanasiasa. Ninaweza kuwa na tofauti na wewe Ali, lakini siwezi kuwa na tofauti penye tumeketi hapa. Leo hii nikichoma hapa penye tumeketi, inamaanisha pia mimi sina makao, nachoma kwa sababu ya Ali. Ati nao nikasirika Ali kanikasirisha nikachoma. Tunaishi basi tunakosa si wote nyumba. Watu wapumbavu wenye wana hekima, wana busara ndio wanafanya vitu za kipumbavu kama hizo. Diamond ametake over. Na katake over kwa nini? Kwa sababu wasanii wetu wako busy kufanya vitu za kipumbavu, hawaungani pamoja. Mbona Diamond haja penetrate Uganda? Juzi kaenda kaimba Uganda, watu wanamwangalia tu. Walimfukuza. Wacha. Omondi kafukuzwa Uganda. Omondi of all the people.
Waganda wanajipenda babu. Diamond hajai trend Uganda, ikabidi akaimba wimbo ya Chameleon. That is how patriotic Ugandans are. Hakuna ngoma imeitoka nje hata Nigeria imehit Uganda. Ngoma zao ndo zina hit huko. Wanajipenda wao. So lazima akienda vile alishuka kwa airport, mimi nampenda bado Zari, tunakuwa bado na uhusiano, namtambua sana Jose Chameleon. Akikuja huyo mpumbavu hapa, hasemi chochote kuhusu wasanii wa Kenya. Anakuja kama anaona yeye ndo superstar, yeye ndo amejiweza, yeye ndo akona uwezo. Juzi wamekuja wa Tanzania, wamekuja hapa shekhe. Wamefanya interview, wamefanya interview na wasanii wote. Jamaa kafanya interview na mimi, kapigiwa simu na Diamond akaambia delete ya Cassypool. Mimi ni threat kwa Diamond. Acha. Wallahi mama wangu nakwambia shekhe. Ogopa kufanya hivyo. Babu, msanii blogger mkubwa sana ambaye anafanya kazi kwa Diamond, katoka Diamond kaenda ile station nyingine itwaje? Jamaa mkubwa sana Tanzania. Times. Katoka kaenda huko. Amefika kiwango ambao tunafanya naye interview, kapigiwa simu kwa sababu masnitch wanatembea naye, wanamwambia Cassypool anapiga interview. Yule dogo mimi simtambui. Msifanye naye interview jamaa tupiga. Mimi nashtua Diamond babu. Tafuta Jonijo muulize babu. Jonijo kapigiwa. Kavoid interview na mimi kabisa. Jonijo kapigiwa babu, naangalia kamera. Watu wa Omondi wanampigia usimpe huyo interview. Kapewa pumbavu wakina KRG, wakina nani ma interview, wakina Shiti nani. Ndo kapewa interview. Jonijo wanaogopa. Mbona anaogopa? Mimi Diamond anaogopa kwa nini? Muulize, mpigie Jonijo tukao tufanye naye interview. Mbona kataa? Umekuwa threat sana babu. Inamaanisha Tanzania wanajipenda wenyewe. Kwa hiyo unahisi kwamba babu no msingi wa nasikia vibaya sana kwa sababu sisi wakishuka kwa ndege, wakikuja pale airport tunakimbia. Wewe ali unakimbia, unataka kujivunja mguu kila siku, unakimbia kwenda kufanya views pale Tanzania babu. Wakenya wanataka tuangalie, nikiweka ya Diamond watawatch. Inaniuma babu. Inanikera, inaniumiza. Kwa sababu gani? Nyinyi mabloggers, nyinyi ma online medias, wale wa Tanzania wakikuja airport mnakimbia, ila hali wanapigia wasanii wao, wanapigia mabloggers wao. Msimpe Cassypool interview. Tuko kazini la. Jipende wewe kwanza na upende Mkenya mwenzako. Jipende na upende Mkenya mwenzako. Jonijo kakatazwa na Mondi asinifanye interview. Inaniuma babu, inanikera. Kapigiwa simu, kafanya interview na KRG. Kafanya interview na nani anajitaje? Nani Shiti. Kafanya interview na nani? Na Bahati. Kafanya interview na watu wote. Ila hali babu, jina Cassypool kubwa sana Tanzania kushinda wasenge wote. Sema Cassypool ni kubwa kuliko Bahati Tanzania. Babu, ninakuambia Mondi kapigia simu Jonijo kamwambia usifanye interview na Cassypool. Noma. Isitoshe, si hata hao peke yao, mabloggers wa Tanzania. Millard Ayo peke yake ndo mtu ambaye kontroliwi na Diamond. Millard Ayo peke yake ndio blogger ambaye kontroliwi na Diamond. Sema hao wengine wako kwenye mfuko. Wote wako kwa mfuko na wako kwa salary ya Diamond. Huyu mtoto mpumbavu huyu ameanzisha vita, katia kidole kwenye mkundu ya chita. Atakiona cha moto Diamond, wallahi mama yangu namwambia, umeweka kidole na tutapigana. Umetangaza vita, mimi natoa shati, wewe toa shati babu. Anishindi kwa vyovyote yule dogo. Amefanya makosa sana, amedhalalisha sanaa ya Kenya. Sasa ameanza kudhalalisha paka ana control mabloggers. Ana control vile inaenda. Vita ambayo Diamond katangaza ni ya kwamba Cassypool anaambia watu kweli, na ndio maana niliambia watu kweli na nikawaambia huyu Mondi akienda huko penye anaenda, sijui Vancouver, sijui wapi, Wakenya ndio wanajaza nini zake. Uongo. Wakenya ndio wanajaza babu. Wakenya ndio wanajaza babu. Wakenya wakasikiza wakasema, mbona huyu dogo anasema, mbona huyu jamaa anasema ukweli? Mbona si kila siku tunamsupport hao, tunasupport hao Tanzania? Wakenya wakajiuzuru. Juzi pale Canada kajipata na watu 22. 9 ni mawaiter na mawaitress. Hata Watanzania wenzake walipi show kwa sababu Watanzania hawezi lipa show. Wamezoea za bure. Na wanapenda vitu za bure ba Waswahili hao. Na wako nje, Wakenya ndio wako wengi huko nje. Unapata pointi? Unapata point, watu 22. Watu 22, 9 ni mawaiter na mawaitress. Hujahesabu timu yake. Hujahesabu bado timu yake, basi pale kaangukia watu kama 5. Shekhe. Unapata hiyo pointi? Unapata point. Mbona ilioga?
Wakenya wananipigia simu kutoka Vancouver wananiambia babu, ulituambia ukweli. Nikaambia Kenyans in diaspora don't embrace that boy. Atudhalalisha. Umetudhalalisha wewe. Sasa ndo Diamond ajirekebishe. Unahisi anafaa kufanya nini? Sitaki kumwambia ajirekebishe, mimi namkoni shughuli yangu ni kujirekebisha. Mimi nimeanza harakati na nimeanza vita naye. Na tutashimiana babu. Imeniuma sana babu. Imeniuma sana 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 na inanikera sana. Lakini haya mambo ni ya kweli. Sababu nikienda nifanye upelelezi afu nipate sio kweli. Noma isi. Umekuwa pumbo pia wewe, Sheikh. Unajisahau sana. Tuko kwenye harakati, wewe uko. Ama nitoke kwenye interview niende hali. Usiondoke. Juzi kwanza ukapigana na mwanangu Ringtone. Bado sijamalizia Diamond babu, niruhusu niongee. Twende nalo. Masuala yangu sio ya Wakenya, masuala yangu ni ya huyu mtu anaitwa Omondi. Nakwambia hiyo interview ya Jonijo imeniuma sana. Hiyo interview inaniuma sana. Kama jamaa kaweza nunua mabloggers wote ameweka kwa mfuko, wasanii ambao ni Wakenya watapenya aje? Na sasa pia anaingia anataka kununua pia wasanii wote, kununua mabloggers wote. Unaweza kuwa kwa mfuko wake hala basi. Anatoa ngapi? Kwa sababu maswali ambayo unaniuliza labda pia uko kwenye payroll yake. Anatoa ngapi? Kuna Wasafi nje Wasafi babu. Nisitokumfahamu wewe ndugu yangu. Tuishi na heshima ndugu yangu. Omondi hafai. Omondi hafai kabisa. Na wewe ukiona kwamba anaingia pale Canada pengine hajazi show, ndo unahisi kwamba ndo mwisho wa Wasafi, ndo kufa kwa Wasafi? Kwa sababu tuliona pia Zuchu the same way alishindwa kujaza show. Vita na mambo ambayo nimefungua watu macho wameshaanza kuona ndo mwisho. Na nilimwambia dogo, wewe umeishiwa na Maseke. Hivi makaribuni Uchawi pia inaisha ndugu yangu. Atumie Uchawi? Sheikh, acha kunichekecha babu. Tunaongea. Wewe umesikia, hujasikia, shauri yako. Tunaendelea na interview, acha kuniuliza, acha kunichimba Sheikh. Mimi sichimbiki ndugu yangu. Na mimi sio muoga ndugu yangu. Lakini ukisema mambo kama Uchawi inabidi tu na babu, ninakwambia kuna siku dogo anaitwa Alikiba kaenda show Alikiba. Kapasuliwa vitu kwa mlango. Aruke. Akajua Maseke akapitia pembeni dirishani au. Ndugu, mbona mtu yote amefanya kazi na Omondi hajaifanikiwa? Rich Mavoko akakuwa mtu mkubwa sana. Rich Mavoko was talented. Yuko wapi Rich Mavoko? Walimpoteza yule bwana. Kaenda tu. The reason why collabo Diamond kafanya na Juksi ni kwa sababu Juksi si hata msanii mwenye unaweza kusema ana talanta. Juksi kwa muonekano ni msanii ambao wanawake wanampenda kwa muonekano tu. Ni msanii anajua kunyoa na kuvaa na kuoga. Lakini talanta hana. Lakini ana fan base kubwa sana ya watoto wa kike. Kwa vile watoto wa kike ni udhaifu yao na kupenda muonekano wa mwanaume kama Juksi. Lakini Juksi hakujua anafanya collab na Omondi. Kwa sababu gani? Ngoma ni ya Juksi, Omondi kachukua glory, utukufu wa ngoma, na akahakikisha kwamba amemeza Juksi, atampoteza. Hizo ni za ndani Sheikh. Hizo ni za ndani Sheikh. Unapata Sheikh? Omondi hafai kwenye society. Na hawezi kufaa. Iliniuma juzi sana. Lakini tunamalizia kwa kusema huyu Omondi asipewe nafasi tena Kenya hii. Tumeshamaliza ya nje. Tumemaliza ya nje yote, tumemaliza, tunarudi hapa. Omondi kwa wasanii wa Kenya atazidi kutawala kama bado mna upumbavu ya kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Omondi atabaki imara. Na wasanii wa nje watabaki imara. Nilisema udogo mwizi ameiba wimbo. Na nilianza hiyo interview before Nigeria waseme. Nikasema huyu jamaa akachukua wimbo ya Dufla na akachukua ya Vita. Watu wakaanza kunitupia mawe, ya Cassypool ongea vibaya. Wamchukia Omondi, unataka maarufu, mimi nataka maarufu gani? Wa Nigeria wametoa akasema list 10. Na si ati kusample. Jamaa kafanya copy pasting babu. Ndio hiyo wamemwekelea pale. Cassypool anaonekana sasa ndo msema kweli. Napatia pointi. Usikuje na mabavu kwa industry na kudhalilisha watu.
Nikakwambia amechukua waandishi wa habari hapa, amewatumia. Cassypool unaongea vibaya. Ndio hii imenifanyikia juzi. Shekhe. Wapata pointi? Pata point. Yangu ni kuambia wa Kenya bado jamaa tatawala. Leo hii chipukizi anafanya show kubwa sana tarehe 5, unajua? Kucelebrate 10 years ya kukua kwa game. Chipu katoka akafanya international show dunia mzima akiwakilisha bendera ya Kenya. Chipu mmoja kaenda kufanya donation kwa mashule kama msanii stand up comedian. Chipu mmoja kabeba wasanii wote wapumbavu kwa wapeleka State House. Kwa sababu wote hao wenye unaona wanaendanga wanapiga picha pale mbele State House. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Chipu kasababisha leo hii ana show tarehe 5 ya kucelebrate 10 years. Wa Nigeria wanatuma kabisa klipu. We celebrate you. Watu wa nje wa Rwanda wanatuma. Waganda wanatuma, wapumbavu mweu makomedian wenye wako hapa Kenya. Wajapost hata post moja. Hata Eriko hajapost. Na nitembea na Chipu kila siku. Hiyo ndo roho chafu, na kiwango ya roho chafu mtu unaweza kujua kwamba hawa watu sio watu wazuri. Na ndo maana wa Kenya watazidi kutawaliwa na watu wa nje, kwa sababu wajipendi kama wa Kenya, wapende wa Kenya wenzao. Leo hii nilikuwa na expect Omondi aweke show karibu 1 week. Tuna congratulate Chipu, yuaenda kucelebrate 10 years. Watu wajitokeze wakuje, tusukume ndugu yetu. Wakina Butita, wakina nani, wako wapi? Na hao ndo wanabebwa kila siku na Chipu wakipelekwa huko. Chipu mbona anamjuza afungui macho yule? Wale wote wanaenda kata si ya chipukizi. Chipukizi kila siku analilia rais. Jameni saidia wasanii. Jameni anapiga magoti, Chipu analia every day. Mimi sina ukaribu na Chipu, tujai kutana naye na tujai kutana naye. Kwa sababu yeye ni kivyake, mimi namsikianga tu. Mimi nikienda maziara zangu pale State House nasikia Chipu kakuja akapiga magoti, wasanii wa Kenya wafanyiwe hivi na hivi na hivi na hivi. Anawalilia kila siku, lakini nataka kukutana nimwambie dogo, wale ni mamweu, achana nao. Wakupendi. Jipiganie. Wewe unakufa na madogo kila siku. Jamani waingie State House wapeni kadi, talanta hela, sijui nini. Chipu anakufa na wazee na mamweu. Nionyeshe msanii mmoja ameposti. Congratulations Chipu. Tunakucelebrate 10 years, umefanya kazi fiti sana kwenye game. Tunataka tujue hiyo tarehe 5 tutakuwa Thika tumejaza ama penye kuko tutakuwa tumejaza ukumbi, tu celebrate mwana anafanya kitu. Wapi hata mmoja kafanya hivyo? Sijaona. Wa Nigeria wamefanya, nenda kwenye page ya Chipu. Wa Nigeria wanamcelebrate babu. Mabonge wa mastaa Nigeria wana celebrate Chipu. Wanasema kazi yako mbona tunaona international. Hiyo ndio itafanya wageni watatutawala. Diamond atakosaje kuhit? Ila hali sisi tuna maroza husda. Hatujipendi sisi wenyewe kwa wenyewe. Ukijaribu kuinuka unagongwa. Ali akijaribu wana subscribers wengi wale online wanatana against wewe. Wana wivu, si mimi nakaa nao najua. Huyu ongea, huyu anaongea, huyu acho, wachana huyu Ali hayuko, wachana huyu Butita hayuko, wachana huyu Trevor hayuko. Wenyewe kwa wenyewe mnaongeana nyinyi. Nimeingia kwa game miezi 6. Uchafu nyeko kwa game mtauana nyinyi. Na mkikaa pamoja mnacheka, nisaidie na footage, nisaidie na footage. Uko na footage kaka nipe footage. Mnacheka. Ukitoka wanakuangalia, wanakuvalia miwani, wanaangalia wanasema huyo msenge tukimshika huyo tutamaliza babu. Kwa hiyo nijichunge nao. Mtauana wenyewe kwa wenyewe. Mnauana very soon. Naanza kuazika moja kwa moja. Unapatia pointi? Nikiongea napata point. Kuna mechizi amefetuka babu. Wavalia wana miwani. Na udondoke kutoka kwa kikundi na ujiende. Naishi peke yako babu, utakulwa babu. Wala watoto wale madogo wabao wakikupata kwa giza babu wanakufira tu ndugu yangu. Za ndani hizo shehe. Za ndani nimezipata. Afu kuna swala unaliepuka sana. Cassypool, Vita na Ringtone ni vya nini? Mimi nataka kufahamu kwa sababu mtu na heshima zake. Cassypool, unashukaje mpaka kupigana na Ringtone? Nilikuwa nafanya interview pale Zandani Street. Nabadilisha very soon, naambia governor aweke pale inaitwa Zandani zile. Na sio namuomba, namwambia weka Zandani kwa sababu pale mnikuze maua kama bado niko hai. Nikienda msinimwagie maua kwa kaburi nitawaroga nyinyi. Zandani Street napiga mishe kama kawa, napiga interview. Mwana katokea na gari Range Rover ama Mercedes moja hapo 2022 amna 2014. Mwana anashuka anatoa shati bana, anavua shati anasema leo tunauana na wacha bana. Babu.
So tuko na YY, tuko na tumbili. Mwana anataka kufungua mkono babu. Lakini nikakumbuka vita yangu ya mwisho nilipigana ilikuwa vita mbaya shekhe. Nilipigana na watu 4 babu, na wote wengine walipoteza meno, miguu na nini. Watu 4 babu. Na walinipata nimesimama kwa taa. Wakaniataa kwa taa, nikaingia kwa giza, nikamwambia vita yangu mimi sijui, mimi vita yangu sipiganingi kwa taa, mimi napigana kwa giza. Na pale dakika 2 kama mtu anatema meno. Ndio vita yangu ya mwisho shekhe. Sitaki hata kukumbuka kwa vile wana sahi wengine wamekosa hata miguu. Nikajiuliza huyu Ringtone anaweza mfanya nini huyu? Niweza huyu. Bahati mzuri YY alimshikilia. Lakini sasa tungekuwa tunaongea kesi nyingine. Tulisha majumba ya serikali, tunabadilishana majumba za serikali. Labda mimi niko jela na yeye ako mochwari. Lakini kakumbuka Sheikh wewe chawa rais anahubiri amani, anataka watu wapendane. Ikabidi nikanyenyekea, tone down, nikampigia simu, nikamwambia dogo ulinikasirisha, lakini tuayushe, tuachane hiyo maneno yote, kwa sababu mimi ni mtu wa amani na nawakilisha rais, na mimi ni chawa rais na ambassador wa peace. Tuweke tofauti zetu kando, tukue pamoja na tuendelee na maisha. Nimekurekebisha tu kama mwana, usibebe kwa roho. Hii ni game kama kawa kama dawa. Mimi ni mtu ambaye ukikuja kimkono unanizingua na kuzingua kimkono. Lakini Ringtone kijana mdogo alisema kwenye interview fulani ana miaka 24. Unajua Ringtone sio kijana mdogo shekhe. Mimi nikiwa class 8 Ringtone anakuwa 8. Na Ringtone anakuwa mtu mzima babu. Tafuta jamaa anaitwa Ringtone umuulize. Ringtone ni mkongwe kwa game. Owen ni mkongwe kwa game. Lakini Ringtone na Owen wanasema Ringtone mkubwa kwao. Mimi nina miaka 38. 38 years kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kimombo. Miaka 30 na ngapi? Na 8. Nilimuona Ringtone kama bado niko mdogo. Ringtone ana miaka ngapi? Tumeweza kama ngapi hivi juu yake? 53. Za ndani shekhe. Usanii inafanya watu wanakuwa pumbavu babu. Kuna saa unajisahau, nadhani wewe mtoto mdogo hutaki kuwa na transition. Sema unaona kuna wasanii wa kongwe bado wanashuka manywele. Nasema miaka 7 baada ya Kenya kupata uhuru. Kuna wasanii wa kongwe ambao bado wanashuka nywele. Jiulize, kaka huyu mtoto mdogo hapa na ameacha kushuka nywele. Mbona msanii ambaye alivuma hizo enzi bado anashuka nywele? Lakini KRG mdogo. Sitaki kuongea kuhusu Baba Nocturo sababu tumemuongea sana. Tumemuongea sana babu, tusimpewe mtoto lawama na tusimuinue sana. Nimemuinua sana kiwango ambao amefika juu. Sitaki kumuongea tena. Okay. Juzi haujahalikwa kwenye baby shower ya Omondi. Ndugu yangu Isagalo alisema nilikutarajia pale wewe kama miongoni mwa washikadau kwenye industry ushuhudie mambo yaliyokuwa yakitokea pale. Omondi kawa baba pale. Naweza kuambia kitu moja. Siku zote maishani Mungu anapokubariki na chakula, Mungu anapokubariki na mke, Mungu anapokubariki na watoto, avoid sana. Wewe ni mdogo wangu nakwambia. Binadamu wana macho mbaya sana pale nje. Kuna mtu ataona mke wako akiwa mjamzito, haujui chochote kitu atasema. Sasa wewe unamtangaza Omondi, sio huku ni invite yako. Na wewe ni mwana kabisa. Tunakaa na wewe. Tunakula na wewe, tunashiba. Wewe rafiki yangu sana. Yako ulinitoa, nilikuwa nimekubeba bifu, nimekusamea. Unajua pale sikutaka, sababu ningefika pale ningezima kamera. Unajua sikutaka mbwembwe kwenye mambo yangu. Sasa ndo ningekuzimia. Mimi sikutaka sasa ikuwe na hiyo mbwembwe. Ungezima, ungefika pale ningefukuza watu wa kamera. Mzee wa hekima na busara ako hapa pembeni ameketi, anaitwa Munyui, kanikataza babu. Kaniambia pigia dogo mwambie alifanya consult. Lakini vizuri umekaa na mimi sasa nitakwambia maisha vile nasonga mbele, moving forward. I will tell you kitu ya kufanya babu. Binadamu wanaangalia vitu kwa macho tofauti. Wana roho za husda, wamebeba uchawi kwa macho. Kuna mtu anaangalia mke wako kama mjamzito, na hiyo ujauzito inakuwa ngumu sana kuzaliwa ama inaweza toka kwa sababu wana urogi ya macho. Dogo hizi uzijui. Kaa chini na wazazi wako watakufahamisha hizi vitu ziko. Tunaishi kwa ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu ambao
watu wanaishi kwa mizimu na wengine wanaishi kanisani, misikitini kufanya dua, wanapiga dua. Na pale penye Mungu anasaidia tu ni misikitini na kanisani. Mizimu ni pale penye mapepo wako. Ukubali usikatae, kuna shetani na kuna Mungu. Na wote wako na nguvu, kuna nguvu za gizani ndugu yangu. Na nilikuwa naambia kaka kabla sijaketi hapa ya kwamba kuna watu ambao ni wasanii shekhe, wanalala na mama zao ndoa. Shekhe za ndani hizi. Shekhe, Mungu anipe busara na hiki. Hapa nchini Kenya. Shekhe, Mungu anipe. Kenya hatujafika hiyo kiwango kwa sababu hatuna mastaa. Kenya hatuna mastaa. Star mwenye tuko nao mmoja, mwingine nimetumiwa SMS asubuhi nikaambiwa kwamba alienda kushoot video South Africa, kamnyang'anya mwenye kumlipia video mke, jamaa anamtafuta na bastola. Za ndani hizi babu, anajijua. Umtaji leo. Simtaji shekhe. Kaenda Sauzi kushoot video, kanyang'anya jamaa wadogo mke. Jamaa wadogo ameniandikia SMS, ningekuwa na simu yangu ningekuonesha ndo juu ya kwamba kaniambia jamaa kanirusha DM na mimi ndo nimemshutia video, nimemfanya kila kitu, kachukua mke wangu. Msanii mkubwa tunamjua. Msanii mkubwa sana. Anajijua. Anitafute kwa sababu wiki moja nalipua jina yake. Ndo niweke nisawazishe maneno, niweke huko sawa, niweke huko sawa. Msanii ana jina. Kamnyang'anya mtu mke Sauzi. Jamaa kalia sana na jina yake. Hiyo ni pembeni. Hiyo ndo Wakenya wanajua, hawajui mizimu. Tanzania, Kongo, Sauzi, Jamaica, South Africa kabisa. Sauzi. Kongo, Tanzania, Sauzi, Jamaica, Nigeria wanatumia mizimu. Na ndio unaona wanafanya extra hitting ya sio kawaida. Kuna mtu msanii kutoka Nigeria ambaye alipeana uzazi wake. Yeye alisema ataizaa lakini atahit. Nataka ufanye research kabisa, wasanii wote ambao ni wakubwa sana, wana ukaribu sana na mama zao ambao wamewazaa. Ukaribu kiasi kwamba unajiuliza maswali ya kwamba vipi hata kama ni mapenzi ya mama na mtoto inapita kiwango kiasi gani. Wakenya hawezi kujua hizi vitu, watavaa skati tu na kucheza na waka wao kwa nyumba. Wengine wakihiti. Unapata hiyo pointi? Unajiuliza uhusiano ambao iko kati yao na mama zao ni gani hii ambao watu hawana. Ndio tunajua mnapenda mama zenu, lakini kuna kiasi gani, kuna vudu ambao, kuna kiasi ya dumba ambao lazima ukuwe msanii mkubwa kabisa. Kila mwezi lazima ufanye tendo la kimapenzi na mama yako mzazi. Nikisema hivi jamaa atasema natafuta kiki, wapumbavu hata comment. Take your time man. Tafuta na ujitafsiri, angalia vile inaenda. Kuna wengine wameuza kizazi chao. Kuna wengine walipeana wazazi wao, watoto wao. Wengine walipeana watoto wao. Na hii sio kwa tasnia ya muziki peke yake. Hata kwa tasnia ya siasa, ulimwengu wa siasa. Ndio watu wakuwe na umaarufu kiwango kiasi kwamba wanashika watu na kuambia watu vitu ambazo zifai. Wengine lazima wafanye kitu, watoe sacrifice ya watu, wamwage damu kupitia maandamano. Wanaitwa Illuminati au? Unapatia hiyo pointi? Nenda kwa nyumba za viongozi wengi ambao wako kwenye hii nchi, hautakosa mtu yote. Wale ambao wana umaarufu, kuna udhaifu na mapungufu utaona kwa watoto wao wenye wamezaa. Wengine watoto wao wanatoa mate, ndugu yangu, wamefichwa, waonekani tu. Wao ndo wameshika hizo vitu. Tunaishi kwa ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kiroho. Maisha ya binadamu 90% inakontroliwa na ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana hali unalala ukipumzika, unakaa chini unapumzika, unasema mwaka ujao nataka kununua benzi. Na unaenda kabisa msikitini, unapiga dua kabisa, na unaona Mungu anafungua milango, unapata hela kununua gari. Hiyo sio ulimwengu wa kiroho? Vitu zinaanza kwa ulimwengu wa kiroho, ndio inakuja na manifestation kwa ulimwengu wa kimwili. Hiyo ndio vitu ambazo wasanii wetu hawajui. Wao wanajua fresh, nimetoa ngoma, the next thing nipate mabinti, nilale na mabinti, nifanye penzi, nifanye nini, nitambe, nikunywe pombe vimiminwi, nifanye. Hawajui kuna vitu ambazo zinafanyika ambazo watu wanafanya ambao ni kiasi kamba watu hao wakifanya ndo wanakuwa maarufu.
Kuna watu ambao wao walitoa wake wao. Umaarufu ikuji kirahisi shekhe. Nilikuwa naongea na mdogo wangu Bena wa Malines. Nikamwambia Bena, ile siku nye ulitangazika ukakuwa mfalme wa online, vita ilinuka dhidi yako na haukujua. Kuna watu wanachukua picha yako usiku Ali, wana chant usiku mzima Ali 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 Ali, akifanya wana hawa na kuuchi babu, vitu zako hazisongi babu, sio mzaa Ali. Kuna watu wakikuona na trendi hawalali babu, kwa sababu wanajua hao ndio wanafaa ku trendi. Na ndio unaona madogo wengi sana wameumia, wamefanya tasnia, wamekuwa wakubwa, lakini hakuna kitu chochote ya kuhesabu wamefanya. Kwa sababu gani? Walijisahau, wakaingia wakalala, wakupiga bingu. Niliambia Bena wa Malines, nikamwambia tafuta Mungu ama tafuta mganga. Chagua moja. Chagua moja, huwezi kuwa katikati, utawawa na watoto wabaya. Shida ni ya mganga, unaenda unatafuta, saa nyingine mganga ni mkubwa kushinda ule mwenye mdogo mwenye utafuta. Lakini nguvu za Mwenyezi Mungu itabaki kuwa kubwa kushinda waganga wote dunia hii. Na ndio maana unaona kuna watu Mungu amewasustain because of prayers. Hali sio kitu ya kawaida. Sio tuko na numbers unafurahia, kuna watu wako na numbers lakini wakufikii. Jiulize maswali, wapi ndo vitu zangu zilianza kupinda? Kuna mtu alilia na jina lako usiku. Kuna mtu alidownload picha yako kutoka kwa Facebook akaenda kaeka pahali akiwa uchi usiku na anaita jina Ali. Na ukiangalia ukisoma cult, na nataka nikwambie, mtu akichant wimbo jina yako kwa lisali moja bila kunini, palipopote utakuwa unasikia unakuwa na mtetemeko kwa sababu ina provoke spirit. Hizi ni za ndani shekhe. Vita zako sio za kimwili, ni za kiroho. Na hujafika kiwango umefika hapa kwa sababu watu wewe ni mkali sana. Ali wewe sio mkali. Ni maombi ya mama yako anafanya kila siku. Anasema Mungu mshikilie mtoto wangu, mwekelee vizuri, akae binadamu. Wewe unadhania ni kitu ya kawaida, labda mama yako anafanya sadaka kwa wingi anatoa. Lakini wewe unajisahau, unadhania Ali wewe ni mkali. Wewe sio mkali babu. Sasa inafika kiwango ambapo umeoa, wewe una mke. Make sure you pray for your wife and your kid. Narudi pale kwa maneno ya pale. Omondi, hakuna haja tu celebrate. Wewe unge celebrate ingekuwa sawa, kwa sababu bado wewe ni mdogo. Tunajua hizo ni achievement una achieve kwa miaka yako. Omondi ana celebrate nini kwa miaka 50? Hata amepeana mimba babu. Kuna vitu usi celebrate kama uko mtu mzima shekhe. Ukijenga nyumba kwa miaka 50 usi celebrate babu. Hizo sio celebration babu, utaishi miaka ngapi hapo ndani? Ukijenga nyumba tu celebrate kwa sababu utaishi miaka mingi sana kwa hiyo nyumba. Lifespan ya mwanaume ni 60 years. Unaingiwa na magonjwa, sukari, nini, unaanza kupepeta maisha, unaanza hata nguvu za kiume unapoteza. So you celebrate your achievement at your age. It's okay. Tutasema Ali kafurahia, ni dogo, amepata mke. Tutafurahia. Sasa wewe unakuja kutucelebrate achievement kama uko na miaka 50. Alafu wapumbavu wengine wanakuzunguka pale, umewaita wapumbavu wenzako, wenye pia ni magumba, wana watoto. Wanacheka wapumbavu pale. Pale niambia mtu mwenye kusoba alikuwa pale, nitajie mmoja. Hapo wingi. Nani alikuwa hapo? Trevor alikuwa pale. Nani mwingine? Nani mwingine nikaona pale Antonio ule fulani MC. Ana mtoto hata kuzingishiwa, hata kuku ana. Nani mwingine? Nani mwingine alikuwa pale? Sikufuatilia vizuri, lakini sijaona watu ambao wana watoto. Babu pale kulikuwa na watu ambao hawana watoto. Wote wana watoto shekhe. Ndio wawezi kumpa Eriko Maseke, kwa vile Eriko amekataa kutembea na watu wazima wenzake, ameenda kutafutana na watoto ambao ni rika watoto wake, wanatembea pamoja, wanakula pamoja, wanakuwa na Maseke pamoja. Mtu kama Kido atakuadvise wewe. Kido pia alikuwa pale. Kido hana chochote in terms of mtoto. Kido anavuka ndevu, ndo amebaki kuvuka, mwanaume anavuka ndevu kwa hiyo miaka yake. Kido anavuka bado ndevu, na kitu nyingi Kido amebakisha pale ni kid. Hiyo kitono inakuwa kid, huyo ndo anahesabu ni mtoto. Pale nana mtoto Butita. Hata mmoja ana kuzingishiwa. So angalia, tell me your friend, I'll tell you the kind of person you are.
Eric ametoka kiwango, wacha Trevor, Butita na nani anajitangaje na Kido watembee pamoja kwa vile ni rika ndogo, ni watoto wadogo, ni vijana wadogo. Wewe Eriko kuja tembea na wazee wenzako. Mimi hata siwezi tembea na Eriko babu. Na Churchill. Wakina Churchill lao ndo wenzake. Watembee, wampe mawazo, wamwambie dogo ameshakuwa mtu mzima, kuna vitu usifanye. Tukichama wanasema ni wivu. Sio wivu babu. Ni kurekebisha madogo, kuwaambia madogo mnakosea, mnazingua, badilikeni. Kwa hiyo hata ungealikwa ungeenda. Kufanya nini shekhe? Nimkataza tu babu, namwambia shekhe, mimi naona kaa na mke wako kwa nyumba. Ficha mke wako mpaka Mungu ambariki, amfungue, ajifungue. Zile picha ambazo umezichukua ziposti baada ya mke wako kujifungua. Shekhe, usioneshe Mungu kitambi. Usioneshe Mungu mabega. Unaonesha mtu, watu wangapi ni matasa hapo nje ambao ni mafans wako wanalia. Mimi ningekuwa hata nimepea mke wangu mimba, ama mke wangu angekuwa na mimba. Unakera watu. Kuna watu wana watoto wajabarikiwa kwa ndoa zao kupata mimba. Kama kuna watu ni magumba wana struggle. Vile wataambia wake wao ni magumba, hawajui. Hata wanaomba Mungu, Mwenyezi Mungu tutumia mtu yote ampe mimba, nilee mimba. Kuna vitu madogo msifanye, mnachanganyikiwa babu kwa sababu hamna hekima na busara. Nakwambia siku zote ficha mambo yako, ikishafanyika wacha dunia ione. Ni funzo tu, sijakosea mtu wala sijatusi mtu. Na kama nimetusi naomba msamaha. Okay, tukimalizia tu maneno yameingia mjini kwamba Cassypool siku hizi amekuwa kijana wa kiki. Cassypool siku hizi ana fake sana ma interview. Cassypool juzi akapiga afu kajifanya tu kama amenyongwa na mate, kama ana faint ndio wapate title wale. Ni vizuri sana, kuna watu ambao wana akili fupi kama mkia mbuzi, unawaruhusu wafikirie. Ni mpumbavu tu ndataongea vitu za kipumbavu kama hizo. Ni fake kwa kujinyonga na mate. Wanasema wewe kunyongwa. Wewe hujanyongwa na mate shekhe? Shanyongwa. Ilikuwaje? Karibu nife. So mbona ni fake? Mtaka kiki gani? Ndio nitengeneze na YouTube. Ile channel yangu ni yangu. Nilikuwa na fake hiyo, sasa ni yangu. Basi tuseme ni yangu. Hiyo channel nilikuwa na fake. Nilikuwa nipate views nikule hiyo pesa ya commentator. Si ndio interview yako iende? Iende ndio nisaidike na nini shekhe? Kwa watu wengi. Babu, nilikuwa na mshikaji wangu yuko hapa, aliambia commentator kata hiyo part usikaweka kwenye hewa, commentator kakakata kaeka. Mshikaji wangu kamwambia, na baada ya interview tumuuliza mshikaji ndio yule ameketi pale hivyo. Ule mwenye kwa ananigonga yule. Kaniambia, na hata ungemsikiza pale anasema pale kwenye interview, anasema kata hiyo, kata nalia kata. Sinasikia ndo mbwembwe za interview. Amna, ule ni mshikaji, ule ni mheshimiwa mzima babu. Ule ni mheshimiwa mzima anaheshimika. Aliona jamaa anaumia. Katoka huko, mbona jamaa anaumia? Anaambia commentator kata, yeye ndo kanipigia simu ananiuliza, commentator mbona anaweka hiyo part? Napiga commentator anamuuliza mbona unaweka part kipumbavu kama hiyo? Tuliko sana commentator. Unapata hiyo point? Napata point. Sasa mtu ambaye anafikiria na mawazo fupi kama mkia mbuzi, anaona ya kwamba mimi naweza fake. Sasa nijirushe kwa maji hapo nimefake. Mbona mna masayara hivi? Mbona mko hivyo? Ikasemekana mpaka hata kumbe zile Vita mkafeki kule Eldoret. Yaani mambo yakatokea mengi. Babu, mimi siku zote niko mwasili, I'm natural. Na ndo maana siweki black, naekanga black and white. Na tuko tayari babu. Kifo ni siku moja ndugu yangu. Jela ni siku moja ndugu yangu. Mtoto wa kiume usiogope jela ndugu yangu. Itakupata, wengine nyijai kupata. Kama unaogopa jela, utabadilika mtoto wa kike huko ndani, ndio ishi vizuri. Kila siku kuwa roho juu. Na uongee ukweli wakati wote, saa yoyote. Hii interview nimepiga naye kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mtu mpumbavu atasema anatafuta kiki, lakini mtu mwenye busara atakaa chini, atapiga hesabu na ataweka balancing, atakulia kambula ni kuchiu guard, kuangalia ya kwamba gani inaenda kwa tumbo na gani inatapika. Mwenye hekima na busara atachukua hii interview, kitu kidogo itamsaidia. Mwenye upuzi atasema Cassypool anapiga tu kelele, yopiga kelele, napiga kelele ndio nisaidia na nini? YouTube ni yangu. Hii channel ni yangu. Hii channel sio yangu. Ningekuwa napiga kwa channel yangu ungesema Cassypool ana njaa anataka pesa. Nimekuwa na YouTube channel mimi. Sasa mbona
ikuwe ni Cassypool na babu, mimi nimetoka kuelimisha, nikaambia mtu ya kwamba siku moja kutakuwa na hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu, tunapiga hesabu naye kwa mema ambao nilitenda, kwa kazi ambao nilifanya. Nitaambia Mwenyezi Mungu, ulinipa uhai, nikasaidia madogo, walinitusi na 2 watatu walisaidika. So kwa akiba yako naona ni kama niko na kitu kidogo nimebakisha kwa akiba yako. Niwie radhi. Nisamee. Kama sio niko kwa kitanda cha mauti naenda kufa, mapadri wamenizunguka ama mashehe wamenizunguka, wakiniuliza tukumbushe Mungu ulifanya nini, watamkumbusha Mungu udogo alijaribu kubadilisha maisha madogo, wengine walimkubali, wengine wakamkataa. Basi nafanya kazi ya Mungu, na mwisho nitaangukia kanisani tu. Mwisho nitakuwa padri ama askofu ama shehe. Acha. Kwa vile mimi naamini kwa Mwenyezi Mungu, naamini Mungu ndio mwenye anapeana uhai. So nikifanya hivyo natengenezea barabara watoto wangu. Kuna mtu anaitwa Cassypool, umetaja hiyo jina. Nilikuwa pahali alinisaidia na jambo fulani, ndio leo hii imenifikisha hapa. Atafungulia mtoto wangu mlango na atampa kiti, atamwambia kwa sababu ya baba yako kiti nitakusaidia. I'm not doing for myself, I'm doing for my generation. Sitaki kuwa kama babu yangu ambaye alijisahau, alienda kwenye lodging kulala na wanawake. Sina ya kuongeza. Anaitwa Cassypool. Kapo, nimekuwa nikipiga naye story. Asanteni sana kwa wote ambao wamefuatilia hii interview mpaka mwisho. Maneno yako ya mwisho? Maneno yangu ya mwisho ni ya kwamba Jumatano kuna maandamano ambayo imetangazwa na opposition. Mimi naweza kusema tu jambo moja. Penda nchi yako kushinda mwanasiasa. Ukikuwa na nchi ama ukikuwa na nyumba, uende choo kwenye hiyo nyumba, haitakalika. Leo hii tumeketi hapa tuko na kivuli, nikichoma hii nyumba kwa vile umenikasirisha, sitakuwa na pale pa kukaa. Wanasiasa wanakuja na wanaenda, lakini nchi itabaki. Heshimu viongozi ambao wako kwenye mamlaka, kwa maana Mungu ndiye anachagua viongozi. Usichome nchi. Na kabla hujaenda kuchoma nchi, labda ukuwa na kisababu ya kuchoma nchi. Pigia governor, pigia senator, pigia women rep, pigia MP, pigia MC ambao wewe uliamuka asubuhi saa 10 kupanga laini kwenda kumpigia kura. Akichukua simu yako, mwambie niko na mtoto hapa kwa nyumba, anahitaji maziwa na kesho ni maandamano. Naomba kabla tujaenda maandamano, tuma kitu hapa nisaidie watoto wangu kwa nyumba na nilipe kodi. Alafu nipitie wewe. Nipitie, niweke kwa gari yako hiyo V8, tuingie maandamano na wewe. Akikubali, chukua hiyo gari, chukua hiyo hela, nenda karusha mawe kabisa. Lakini asipopokea simu yako, asipofanya vile nimesema, jua ya kwamba rafiki yako ni tumbo yako na rafiki yako ni familia yako. Ukikufa leo Ali, sisi ni wana tu. Tutabaki tukisema Ali alikuwa mzuri kwa wiki moja. Wiki ya pili tutaanza kuwinda mke wako. Wiki ya 3 tutaiba kamera zako. Lakini mtu ambaye ataumia na atalia siku zote ni mamako mzazi, kwa sababu amepoteza mtoto wake. Mtoto wako kwa sababu ampoteza baba yake. Mke wako kwa sababu umemwacha mjane. Mandugu zako kwa vile wamepoteza ndugu yao. It's not about everyone. Kuwa selfish kidogo. Jipende na upende nchi yako. Na msupport serikali ya William Samoei Arap Ruto. Mimi ni representer Ali wa Entertainment PA. The A is for amazing, behind the camera metulia Frank the director pamoja na Kaka. I'll see you guys in the next video.